can take one moment of silence to really tell the chickens that die, we are sorry. So hata watoto wanashangaa hii mwanzo atamaliza saa ngapi sasa kiseri hivi chakula imeanza kupoa. I will be very fast, but allow me, madam principal, nitambue mambo machache ambayo nimeona kwa hili shule. Ya kwanza, nilipoingia kwa kete imeandikwa Maroon Queens. Maroon. Mutatua. Maroon. Yani hata mimi niambiwa tafuta Maroon. Unaona niko Maroon. Yeah, so please appreciate me the way I am. And ukisimama kule uone kiwanja vile imekaa wasasi tafadhali. Inakaa mrembo sana. Baka nikasema tukiamua kuuza magari mbili hapa itakilia hiyo vice balance kwa na jema. Na when I came here also I saw wonderful teachers that they are six fantastic. Ay, mumengara. Hii bado ni visa ama ni remedial? Yaani kuna mwalimu suti memutoa mpaka nikasema po. Hii natosha cha hiko kwa itawu ya Rusi. Yaani ufanyie sherehe yote suti moja. Mubarikiwa sana the six fantastic. Na pia walimu wa mengara. Kile nimependa hii shule madam principal ni kuwaweka hawa kwa suti. Unajua inaokoa walimu wa chemistry na biology na physics. It really saves because imeokoa itaokoa. Imeokoa itaokoa. Some of the physics teachers wangekuja hapa na ile coat right. So the suit actually inasaidia isilete confusion na competition. So keep it up, madam principal. Waje hii watu wakuwe kwa uniform so that iokoe hii walimu wa physics, wa chemistry na biology. Kwa English, wa languages hawananga shida sana. Si ni ukweli? Problem iko hapo kwa sciences. They confirm. So. So nice. So I came also and I realized you are saying 8.5. 100% university transition. Hey, I love the conversion. There is power in conversion. Say amen. Amen. And for bwana mtu wa instrument for that. Kama ni ya kukomboa pesa irudi kidogo. Tengeneza haraka kidogo. Imekuwa sawa? Tafadhali muhangaika, hata kama ujui kutengeneza unahangaika tu. Yaani kitu kiharibika unahangaika tu hata kama ujui gu. So for us to reach 8.5 plus and for 100 university transition, we can realize you need to really desire. After you have desire, you need to do it. After you have done it, you need to get it right. Yani kwa Kiswahili ni kusema taka, fanya na upate. Taka, fanya, pata. Kwa lugha ya Waluya, kwa sababu nimeolewa kule Luya, ni yani takako, fanyako, na upatako. Yani takako, fanyako, na upatako. Leo Waluya hawajui kutusi. Mluya akitaka kukutusi anakuambia kamatako hii kalamu. Na amekutusi baya sana. So, yani kwa lugha ya Kapsa watu tunasema for us to reach 8.5. Takeshon, fanyeshon, na bateshon. Hiyo ni luka ya moja msawari. For you to reach there and you must desire. And after you have desire, do it. And after you have done it, get it right. Say amen. Amen. So we want to say it is possible. And as the name sounds today, Moi Kapsawa, praise the Lord. Amen.
When I was coming for motivation, which form were you? Oh, you were in the confused class. You know, the only problem with form two is confusion na kutoshiba. And the problem with form one, walking style na kukonfuse chikoni na toilet. And the problem with form three ni kusota na relationship. So, now today you are here, we can celebrate you. You have married. You came out from confusion, now you are strong ladies. We appreciate the Lord for you. Say amen. And so before I say something, allow me to give a reason why we are here. Because it is good, ni mzuri kujua wakati uko wapi. Niliambia watu, unajua ni mbaya kupoteza network. Uko matanga na uli. Uko sherehe na ujegi. Uko shua unajijuanga mahali uko kweli. Yani watu wanalia, hata kama ujui kulia suga, ni kama unalia. Ndiyo usute situation, ama? Hello? The reason why we are here today for prayers. Four things. Uwamunezi gigi. Muko. Nasikia wengine walifly kukuja maumbi. Si muko rigiwa sana. Na hata wengine wameleta mbaga shosho yao. Yule anajua kutema mate. Nataka utatema yote. Na wewe ukitemewa mate mesa tu sema ni leo peke yako. Yaani nimeona shosho mwingine mpaka nikasema huyu aliendewa kwa nyumba ama alikujia gani? Mungu awabariki kwa kukuja. Kwa nini tuko hapa leo? Neno la kwanza. Why we come for prayer day? It is not a culture. It is not a routine. But we come for prayers because when we pray together, God answers prayer. Asante kwa wale mnanitia moyo. Malipo ni hapa dunia dada. Vile unaniangalia. Niliambia watu Kenya unafanyia mtu. Chukua kama loan. Itarudi na interest. Unaona vile unaniangalia na unaona hii. Unajua ni mawaza kuangalia mwingine na unaona hii. Na unasikia nimealikwa after 5 years of negotiation and contemplating of who is to come. Finally, they say Salina come. Yeah. Hey, me well, well. And by the way, before I give the four reasons, I want to congratulate women. You know, as women, we are the only people who can carry the secret. That we can carry confidently of what was done secretly. Si lazima uelewe kila kitu kwa mkutano. Ingine ikikupita unasema Yesu ni Bwana. No, we are the only people in the world. We carry what was done secretly and we carry it confidently. Hallelujah. It's so nice. Ukiona jirani amejega na ujajega yeye wala mwanao. Au malizia hapo. Ni makosa kucheka. Ni makosa kukasirika kwa sherehe kama hii. Unajua kuna nyimbo wa Kikuyu walimba wakasema furana na waachia mbinguni. Oh kucheka na waachia mbinguni. Yaani anasema yote hiyo furana itapata mbinguni. Breaking news, furana hapa duniani. Amen. Mimi sijali vile mbinguni itakuwa. Because I know nikikuwa na Yesu kila kitu itakuwa raha. Sema amen. Why we are here, number one? We are here because when we pray, God answers prayer. We don't pray to Baal. We don't pray to whoever we don't know. We pray to God that we know. That when we pray, God answers prayer. Psalms chapter 65 and verse 5. David say, I cry to the Lord and he answers my prayer. And so we pray because when we pray, God answers prayer. Tunakuja kuomba kwa sababu tukiomba Mungu anachibu maombi. Kama Mungu angejibu maombi, hatungekuwa na biashara hapa. Look at your neighbor and say neighbor. If anything happened to me, in this meeting, you are the suspect. Now look here. The Bible says when we pray, God answers prayer. And so one of the assurance that I am assured today of is that when we will kneel down before God, God
heaven will answer our prayer. Somebody shout amen. Amen. Number two, why we are here. It is because the secret of going up is going down on your knees. Yes. You in English, Muzuri? Yes. You need to be appreciating preachers who can speak in English. But one I'm here, Obiri. Pora why? Pora ume deliver. Uzuri sisi atuandikangi scheme of work. Kama inaitwa nini ile vitu mbaya. So. Pora tumepeana uchumbe. Amen. Siri ya kuinuka ni kwenda chini kwa makoti. If you ukifaulu kwa makoti, utafaulu ukitoka nje. And so the secret of going up, don't ever look for any secret, is going down on our knees. And so we have come today to give our prayer to God, knowing that our secret of going up is going down on our knees. Number three, why we are here. Hallelujah. Amen. I wish I had time. You know, I'm speaking in front of great men of God, that they have big revelations. Unajua watu watatu kuongelesha Kenya ndio ngumu. Mtu wa kwanza ni mwalimu. Ukianza amemaliza. Anasema next na hujamaliza kuchieleza. So, we know you teachers. Watu wa pili kuongelesha ni wahubiri. Ukianza ninaenda kusoma Chronicles. Ani ameenda mpaka the chapter. So it is very dangerous. So I'm talking in a dangerous crown. But thank God, God is going to favor me. Say amen. Amen. How many are praying for me that God use this woman of God? Uy mama, mbona uniombe? Now listen this one. Number three, why we are here today. It is because a prayer is a way. Only weapon of silencing an enemy is prayers. If you want to silence your enemies, learn to pray. We don't silence our enemies to talk to them, but we silence when we go in secret of prayers. And when we come out, the enemies say, this is the somebody. This is the person that know their God. Say amen. Amen. And so one of the things why we are here today, we are going to silence our enemies. We are going to silence the devil, the spirit of confusion, the spirit of forgetting. We cannot silence by just saying it. We silence by praying. And so we are here to silence our enemies and to tell our enemies, our time has come to shine. This is our time. Sanda wasasa munanitia moyo. Ntamaliza mama, usiangaike. Unajua kama waza, kende baliga hii mama sasa. Kulikosekana mtu kabisa. Umeipata mtu anajisumbua na vitu haimuhusu. Hata wanafunzi. Umejipata ukijisumbua na vitu haikuhusu. Yaani mwalimu amekuja na amebarikiwa na matters affecting society. Shida yako tu ni kuangalia hapo. Wajaluo wanaita hapa uvas kama ni kubwa. Na kama ni ndogo wanaita memory card. Ilitaka kumea ikakufa. So you can shughulika na vitu haikuhusu. Tafadhali, shughulika na kile kinakuhusu hapa. Sema amen. So we are here to silence our enemies through our prayers of today. Somebody shout amen. Amen. Number four, why we are gathered here again is that when we come to pray together, it is a way of telling God that our strength, how I know we reach somewhere, kuna mahali tunafika, na kuna mahali hatufiki peke yetu. Mungu tunataka utufikishe. Kuna mahali milango inafika mwisho, but we usually say our end is the beginning of God. And so when we come to pray, we are showing God ya kwamba hatuwezi peke yetu. Kuna mahali tunafika kama wanadamu tunashindwa. Tunataka Mungu ufike na utushindanie. Sema amen. Amen. So let me hope that you know the reason why we are here today. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Do this if you are still with me. Mbaga onyamuku alikuwa ulichimata hapa. Weka mkono chini tafadhali. Leo kuna mtu aliwahi lala kwa ibada yangu. Na nikaona amelala usingizi mzuri sana. Nikasema nitamuzaje huyu mama. Na apendangi kutoanga kitu kanisani.
Nikasema kama umekuswa kutoa shilingi 2000 kwa ajili ya wageni, ningependa usimame. Mama alisikia tu kusimama, hakusikia 2000. Na sababu alikuwa amelala, alijipata akisimama. Na mimi naye ni nani? Nikasema mama, njoo kwa ajili ya maombi. Mama alipofika mbele nikamwambia asante sana, maana umekuswa kututolea shilingi 2000. Shindo kama mama nini? Kambia piga magoti unapoenda kutoa hiyo pesa. So tafadhali don't be sleeping in the service. Unaweza kamatwa na chochote. Yes. Shetani ni mwongo. Anaweza atake tile pesa uko na utupe bila wewe kujua.